Gavana huyo amesema hatua hiyo imefanyika kwa sababu ngamia wanastahimili ukame na wanaweza kukabiliana na kiangazi kwani wanaweza kutoa maziwa wakati wote. Aidha alisema kaunti hiyo itaipa kila familia ngamia kila mwaka ili kuwawezesha kukabiliana na ukame. Inapeanwa na county government ni drought resistant animals ndio waweze kusaidia wetu waweze kupasafia drought waweze kuwezana na janga la njaa. In most cases, like since we started from the north, we have not seen cows at home because they normally go for pastures elsewhere. These are camels, they feed on leaves, on this other green matter that is rarely in rare cases that we don't have. Gavana amepatia sisi nini? Amepatia ngamia. Hasa sisi akina mama yote amefurahi kwa sababu sisi tumejua saa hii hawezi kukunya turungi. Amepata saa hii maziwa akukunya na chai. Kwa hivyo sisi tumefurahi. Sisi yote akina mama anashala amefurahi kwa sababu ya hiyo maneno.